Unaendelea kutazama Kilimo Biashara, karibu tena. Uhai wa udongo ni muhimu katika kulisha mimea. Mimea ambayo hupandwa ili kupata mavuno unahitaji viini maalum vya lishe. Udongo ni mchanganyiko wa madini, hewa, maji, mbolea na viumbe vidogo vyenye uhai vilivyokufa na kuoza. Ni muhimu kwa kila mkulima kuelewa jinsi ya kuhifadhi udongo kwa manufaa ya mimea apandayo shambani mwake. Ni elimu kama hii ambayo chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kimejitwika jukumu la kuwafunza wananchi ili kuwezesha mazao yetu kuwa na faida. Sio rasmi tukue na hii mbolea za kemikali. Na ile hali kwa Kenya hii ama Afrika hii tuko na resources ya kutosha. Yenye tutaweza kutransform kutoka kwa ile hali yao ndio tutengeneze mbolea yetu ya kienyeji. Na hiyo mbolea ya kienyeji ni ile inalinda mchanga, inalinda mazingira yetu, na ile vyakula tunapata kwa njia ya kutumia hii vermicompost ni vyakula bora kwa afya yetu. Mbolea hai ina faida nyingi kwa udongo wako kama mkulima. Hii ni pamoja na kukurutubishia ardhi, kuhifadhi udongo, gharama ya chini ya mkulima katika kutengeneza na pia kusaidia kuongeza ubora wa udongo kwa kupunguza mrundikano wa asid. Vile vile matumizi ya mbolea hai husaidia kupunguza uchafu wa mazingira na kusaidia kufanya udongo kuwa na hali ya unyevunyevu ya hewa kama sponji. Mbolea hai tunayozungumzia hii leo inafahamika kama vermicompost, inayotokana na takataka kuliwa na wadudu wanaojulikana kama minyoo wa ardhi ama earthworms. Sasa hii ni breeding base. Na hii breeding base tunafundisha wakulima vile wataweza kuza wakue na hii wadudu hadi kwa wengi. Na wakiwa nao wengi, basi ni ile takataka yote ile tunatupa tuone maana yake itaweza kutumika. Ile masalio yote kama sasa ya mahindi, napier grass, hiyo yote utaweza kuiweka uitengeneze vermicompost. Iwapo unayo mabaki mengi kutoka kwa shamba lako ama unaweza kupata masalio ya vyakula kutoka kwa masoko yetu, basi unaweza kuwa na elimu itakayokuletea faida shambani mwako. Kama akiwa na kiwango ya chini ataweza kukua nazo hii wadudu wachache. Lakini akiwa na masalio mingi na vile naye anahitaji hii wadudu kwa wingi. Unaweza kuendesha biashara hii kutoka kwa sehemu ya nyuma ya nyumba yako kwa vile mbolea hii haina harufu mbaya na huchukua takriban miezi mitatu kuwa tayari. Hatua unazopaswa kufuata ni chache mno. Kwanza, unapaswa kuwa na wadudu ambao unaweza kuwanunua kutoka kwa kituo kama hiki, yani chuo kikuu, au hata wakulima wengine wanaojitosa katika kilimo hiki. Bei ya minyoo hutofautiana kulingana na wakulima. Wakulima tunawatrain wakiwa nazo hizi wadudu nyingi wataweza kuuza. Ni biashara mzuri sana kwa sababu kilo moja kama hapa chuo kikuu tunauza 2500. Chumba cha kuzalishia minyoo hawa, yani multiplication chambers, lazima kiwe speciali na kisichoweza kuingiza maadui wa minyoo wako. Kuavoid hiyo pest inastahili usingire hii shed ukiweka net. Na wakati umetengeneza hii drum, sasa hii drum rasmi ikuwe juu kidogo, inuke juu kidogo kutoka kwa mchanga, kwa sababu kuna wadudu wengine watakuja kufahamia hii earthworms. Ndani ya chumba hiki utayaweka mapipa ya plastiki yaliyopasuliwa na kisha uyajaze na masalio ya vyakula kutoka jikoni au shambani. Hii unalazima ukuje ununue kutoka Jomo Kenyatta ama ununue kutoka kwa wale farmers tumeuzia. Na ukinunua sasa usalishe ikiwa kwa wingi ndio sasa uweze kutumia kutengeneza mbolea yenye tunaita vermicompost. Hiki ndicho chakula cha minyoo hawa, na utaweza pia kuwafunika na nyasi ili kuwakinga na miale ya jua. Minyoo hawa unawiri vizuri kwenye mazingira ya giza. Hii wadudu kwa kusema ukweli wanasaana haraka sana. Tuseme ukiwa na kilo moja, wasi na kilo moja labda, na ukisiwekea chakula sana sana ile kitchen waste ama ile mabaki kutoka kwa shamba. Sasa kama sasa ukichuna mboga, ile mabaki utaweza kuwa ukirisha hii wadudu. Hiyo kilo moja kwa miezi mbili utaweza kuwa umesalisha kama kilo 20.
kutoka kwa hiyo kilo moja. Unaweza kuongeza mabaki ya aina nyingi kwa mapipa haya kila siku ili kuwezesha minyoo wako kuongezeka kwa haraka na pia kuwa wenye afya bora. Sana sana hii wadudu awabendi vitu ile ya mafuta mafuta mingi kama grease. Na tena mabaki kama hii makaratasi aina ya plastic, hiyo haitachiki kuwekwa kwa worms. Lakini mabaki ingine ile inaoza, ile ndiyo mzuri chakula ya worms. Unapoendelea kuwazalisha minyoo hawa, utaweza vile vile kuvuna mbolea maji maji yenye rutuba ya hali ya juu unayoweza kunyunyuzia mimea shambani mwako. Hii ndio imewezesha mazao kwenye shamba hili kuwa kama unavyoona, hali ya ubora usio na kifani. Mbolea maji maji ni hile wakati wamekuwa wengi, unakuja unaweka maji mara moja na hiyo maji unachota, unaichota. Wakati umeichota unafungua. Ukiichota maji sasa kama hii, unachanganya na maji ingine kiasi ya mara mbili ndio uweze kuwekea mimea kwa shamba. Baada ya minyoo wako kuzaana kwa kiwango cha juu, utaweza kutayarisha sehemu utakapotengenezea mbolea. Sasa unaweka hiyo kidogo kidogo ya nyume katakata, uweke juu ya karatasi. Karatasi ni hii tu ya bulletin sheet, unatanguliza chini. Kutoka hapo sasa uweke hile hile umekatakata kidogo. Na sio hii machani machani tu hile kutoka kwa shamba, hata hile kutoka kwa soko kwa sababu kuna hile vitu itaesa kuosa kutoka kwa soko na itengeneze mbolea safi sana. Katakata majani yaliyoko shambani mwako kwa vipande vidogo vidogo na kisha uyachanganya na kiasi kidogo cha mbolea ya kawaida. Kwa nini mbolea hii ni muhimu? Hao wadudu hawataanza kukula hii machani machani hapo kwa hapo. Inastahili usipee chakula. Kama hii sasa manyua ameweka, wadudu wataanza kukula kupata chakula yao ya haraka. Ndio sasa hii machani machani nyingine ikianza kuoza, ndio sasa iwe tayari kukuliwa na wadudu. Unapotayarisha jaa hili la taka, unapaswa pia kumwagia maji ili kuwezesha hali mwafaka ya joto na pia unyevunyevu utakaopelekea wadudu hawa kutengeneza mbolea. Sasa ukiweka hii wadudu, sasa unastahili ufunike juu yake ukitumia machani makafu ndio wasiungue na jua. Kwa sababu hii wadudu nilisema wanapenda kukaa kwa giza, na hiyo ni njia moja utaweza kuhakikisha simekaa kwa giza ndio siweze kutekeleza wajibu wao sawa sawa. Itakuchukua kati ya miezi mitatu hadi sita kuwa na mbolea kama hii iliyo tayari kutumika kwenye mashamba yetu au hata kuuzwa kwa wale wanaotafuta kwa udi na uvumba. Baada ya miezi tatu ine, hii ndiyo mbolea imekuwa, na hii mbolea ni safi kwa kutumia kwa mashamba yetu. Na kilo moja tunauza shilingi 20. Na hiyo ni biashara mzuri kwa wakulima. Kilimo Hai ni shughuli ambayo inapigiwa kampeni ili kuhakikisha chakula chenye faida kwa binadamu sawia na mazingira bora kwa taifa letu. Hii Kilimo Hai ni kilimo ambacho ni kilimo kinasaidia kwa siku hizi, kwa sababu hatutaki mambo ya kemikali tena. Kwa sababu kila mtu anajua kemikali zinafanya madhara gani kwa mazingira yetu. Mbali na kupata mbolea hii, wadudu hawa pia wanafahamika kwa ubora wa madini muhimu kwa wakulima wa mifugo kama vile kuku na samaki. Utaweza kutumia hii earthworms kwa kulisha kuku. Kuku wanapenda hii wadudu sana. Ukikuza fish, hii ni chakula ya fish. Sasa naimisha wakulima, wale wa kuku, wale wa samaki, wale wanakuza mimea mbalimbali, waweze kukua na hii wadudu ndio iwasaidie kwa hiyo mambo yote vile nimeeleza. Bila shaka ni masomo ambayo wengi tungependa kujihusisha nayo, na huu ndio mwaliko wa kuanza kujihusisha. Kwa chuo hiki kuu tunapenda kuhimisha kuwa watu wakiwa kwa groups, hiyo groups zitaweza kukuja hapa Chomo Kenyatta ndio tuwa train, ama tuko na extension services senye tunahofa kwa communities, kwa groups ama ki individual wenye wako tapaka mbalimbali. Hiyo ndiyo kasi yetu. Kwa hivyo ukiitachi
kama unataka hii mbinu zenye nimeelezea na tuko tayari mahali uko tutaweza kukutimizia mahitaji yako. Tunawashukuru wataalamu wetu kwa uwazi na kujitolea kwenu kutunufaisha na masomo haya. Kwa wewe mtazamaji, usikose kuwasiliana nasi kwa swali lolote au maoni yako. Anwani yetu ni kilimo@mediamax.co.ke. Na pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa nambari 20001 ukianza na neno kilimo. Hadi nyuma lijalo, jitie moyo uweze kufaulu kwa biashara yako ya kilimo.